ni Aroma Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya bajia za mboga mboga, na kwa upishi huo tutatumia unga wa dengu ambao unajulikana pia kwa jina la gram flour au besan flour. Na nimetumia kiasi vikombe viwili kasoro, lakini pishi hili halina vipimo maalum, utatumia utakavyopenda mwenyewe. Na nimeweka unga wa giligilani kiasi nusu kijiko, na unga wa bizari ya uzile nusu kijiko, pilipili manga nusu kijiko, pilipili nyekundu nusu kijiko, chumvi kidogo, na baking powder robo kijiko. Baking powder sio lazima, lakini mimi napenda inakuwa inalainisha mchanganyiko wangu. Halafu nimeweka na mafuta ya kupikia kiasi kijiko kimoja kidogo. Tutachanganya vizuri. Na mboga nitakazotumia hapo, na mboga ya mchicha spinach nimekatakata, na vitunguu na carrot ziloparwa, na majani ya giligilani yani kotmiri, zukini nimetumia, na vitunguu vya kijani, na cauliflower ambalo mimi napenda sana kutumia kwa pishi hili, na mbatata yani viazi nilovipara. Sasa hivi tutaweka mboga zetu zote humu ndani. Na kwa mboga sio lazima utumie mboga hizo unazotumia mimi, unaweza kutumia mboga zozote ulizokuwa nazo na kiasi chochote mwenyewe utakachopenda. Kama utapenda kuweka cabbage ni pia nzuri, unaweza kutumia pilipili boga, unaweza kutumia bilingani, yani mboga za aina zozote utakazopenda. Kwa hivyo hapo kama mnavyoona nimeanza kuchanganya viungo vangu vote, na mbatata yani viazi nilikuwa nimeviweka kwenye maji nilisha kuvipara ili sikutaka vibadilike rangi. Na hapo nikiwa naviweka hapo humo ndani sikukamua maji sana kwa sababu nitahitaji maji kwenye mchanganyiko wangu. Kwa hivyo tutaanza kuchanganya, lakini kwa bahati mbaya bakuli lilikuwa dogo sana, imebidi nibadilishe niweke kwenye chombo kilikuwa kikubwa tupate kuchanganyisha vizuri. Kwa hivyo nimechanganya kama mnavyoona hivyo, na nataka mchanganyiko wako usiwe maji sana, uwe kiasi tu. Na hapo nilihisi kama mboga zilikuwa nyingi sana kushinda unga, kwa hivyo niliongeza unga tena kiasi robo kikombe hivi. So kwa hivyo mimi nimetumia kiasi vikombe viwili kwa pishi hili. Tutachanganya vizuri. Unataka mchanganyiko wako uchanganyike uwe kiasi ile unaweza kushika, ni uwe umeshikana bajia zako ili zisitoke wakati wa kukaanga. Kama hivyo, lakini nilihisi kavu kidogo, kwa hivyo unaweza kuwekea maji kiasi vijiko viwili hivi, anza na kimoja. Na kwa vile nilikuwa na maji yaliyowekea mbatata, nimetumia maji yale kuchanganyishia mchanganyiko wangu. Lakini kama hutatumia mbatata, unaweza kutumia tu maji ya kawaida. Utaweka mchanganyiko wako kiasi dakika 5 hivi 10 upumzike kabla hatujaanza kukaanga. Kwa hivyo angalia kiasi mafuta yako yakiwa ya moto kiasi. Moto wangu ulikuwa mkali lakini sio mkali sana, yani nimeanza na wakati kati. Kwa hivyo kama mnavyoona nimeanza kukaanga, unaweza kufanya shape yoyote utakayopenda, kiasi chochote utakachopenda. Tutaanza kukaanga, na nimekaanga kwa muda wa kiasi dakika 6 mpaka 7 hivi, mpaka bajia zetu zimeanza kushika rangi vizuri, na utaona hasa kwenye mbatata hizi zinakuwa zishaanza kushika rangi kama hivyo. Kwa hivyo mimi sasa hivi tayari kuziondoa kwenye moto. Ni very simple, yani kitu cha mara moja, na kwa kitu chochote mboga yoyote ulikuwa nayo mwenyewe ya kutumia. Tukisha kuzitoa hapo, mimi nitaendelea kukaanga nyingine, na nilikaanga mara 3. Kwa hivyo bajia zetu zilivyokuwa tayari na chutney yetu tayari hapo, nje ziko crispy na ndani ziko kama hivi. Chutney ya nazi ambayo nimeshafanya video nayo zamani, nitakuwekeeni link kwa wale watakaopenda kujua jinsi ya kutengeneza chutney ya nazi. Na bajia zetu tayari kama mnavyoziona nzuri, na asanteni sana. Kwa mapishi zaidi karibuni Aroma Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini, na pia kwenye ukurasa wa mwisho. Asanteni.